kwa mama akamwambia pole. Bwana Mungu ana shughuli nyingi lakini ameweza kufunga shughuli zingine ili kuweza kufika mahali hapa na kupeana pole. Kwani mzee alikuwa amemweka tiki katika mambo yake yote. Kwa hivyo ameona naye akapeana hiyo heshima kufika mahali hapa kabla ya mzee hajazikwa ili naye akapeane pole. Asante Jehova kwa ile ambayo unamtendea. Simama naye mpiganie kwa sababu wewe ni Bwana. Hata anapozunguka si hapa peke yake anapeana pole. Senator wetu anapeana pole kila mahali. Kila mahali ambapo kama haya yameanguka yeye hufika na kupeana pole. Baba yangu na ananyosha mkono wake mzito kusaidia katika matanga. Baba mbariki kijana wetu kamuinue kamwezeshe kwa sababu ni Bwana. Kwa niaba ya kanisa ninamwombea baba yangu ili Bwana akaweze kusimama na wale ambao wamekumbikiwa kama vile mama Josephine siku ya leo. Simama nayo kamuonekanie. Asante kufika mahali hapa. Sifa na utukufu zikurudie wewe. Kwa naomba wote kwako na kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Asante. Abandi na kubeni mikaya niyo kwa Teresa, hivu kano, merichuwa kwa huyano, mchafungu chila kujuduse kwa sa vandu wa bini, na mbelesi seneta. So senator, here we have the chairman of the steering committee, and he was being held by Marvin John. Nyasaye kwa kule kunya kwa kandende seneta wefwe ni itakuko mbole seneta de family kwa niya bastiani komiti mbole cha hembo mno kukosta kwa owa esie kwa kwa kunya liyaye mika chida hanyo ditu kutufa ya nukwa lifuwa nangu nyasaye kwa kwe metatini ya chito sinu kwa lijoni zingaya hembo sana ho abandi kwa sigarimo nende mwami graham nende family mama wefwe mchamuchi na kumile seneta siyoka Karimbo, kuduwa mangana karimbo. Hala ni mama imbo, kuduwa kura tocha ya kurano, kukoke na mbono. Karimbo. So, mwenye anja, mwenye mbono. Before he goes out, the family and the senate committee just one request to make kwa unyege kenu, kwa senator wetu. Ikiwa naweza kututandia mti kwa boma hili kwa ukumbusho. Wametarisha pahali kwa kutuanya. Come to first. No, I'm going to go on. Thank you.
Exactly.